Uchumi wa taifa hili uliangushwa 1992, 1993 na wanasiasa wawili na muhindi mmoja. Ile kitu ilikuwa inaitwa Golden Bag. Na wala ambao amuniamini, muende mufanye research. Ile nyumba ndugu yangu wamekuwa akiishi Riverside, ilikuwa ya Kamlesh Patini au haikuwa ya Kamlesh Patini? Kwa hivyo wewe utaenda umekaa na mfisadi mwenzako, unaanza kusomea Wakenya mambo kuhusu ufisadi. Hiyo ni aibu. Na mimi nataka tufanye siasa ya ukweli. Hapana siasa ya kuweka tumbo mbele. Tuweke wananchi wa taifa la Kenya mbele. Mimi ukienda uangalie kwa biashara yangu, uwezi kupata allotment moja mzee Moya alinipatia. Niko na makesi chungu nzima katika kotini. Nimeshinda zote nikitafuta nilipwe mali yangu na serikali. Siwezi lipwa. Hao hata mama zao wanazikwa na serikali na wanatusi serikali hiyo. Siasa inakufanya hata unakataa mama yako mzazi, Mama Ana, kwa kujipendekeza. Unaanza kusema Rosbella Cherono mama yangu, na sisi tunajua mama yako ni Mama Ana. Hii ni aibu. Mimi mama yangu anaitwa Serina Ikonanga. Hakuenda darasa, hakusoma. Mimi siwezi nikamkana mama yangu nijifanye yule mama alikuwa anafanya mama yangu asilale, bibi wa pili. Sasa atakuwa bwana nini mama yangu kamili kwa sababu najipendekeza kwa jamii fulani. Hiyo ni utoto na ni upuzi. Uchumi uliangushwa katika taifa la Kenya, ikaonekana Jirongo na vijana ndio wameangusha taifa. Nimevumilia miaka 30. Watu wa Golden Bag ndio waliangusha uchumi wa taifa la Kenya, na mmoja wao ni ndugu yangu, na Saitoti alilia 5.8 billion mpaka akafa.